Na bwana Makoti, na utueleze kuhusiana na ziara ambazo mara nyingi umekuwa ukionekana ukizifanya. Maana watu wengi wanakuona kwenye field, wanakuona kwenye ziara, wanakuona unafuatilia mambo, wanakwenda huko alafu wanaangalia ni nini hasa sasa impact au ziara hizi mbalimbali ambazo umekwenda, na waliobahatika kutembelewa na wewe kufanya ziara ni ni wepi na wapi na wapi? Karibu. Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa fursa hii tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kueleza umma nini ambacho tunafanya kama Baraza la Vijana Zanzibar. Nafasi kubwa, lakini kabla ya hapo nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayofanya, lakini kama haitoshi nichukue fursa hii kuwapongeza leo au muda hivi punde tu tumeona hapa uteuzi mzuri uliotukuka wa kuteuliwa wakuu wa wilaya. Sawa sawa, kuna wakuu wa wilaya wameteuliwa, sasa wilaya zimepata wakuu wake. Katika wilaya zote kuna mabadiliko katika utendaji kazi katika wakuu wa wilaya. Wengine wamehamishwa katika wilaya moja kwenda wilaya nyingine, lakini wengine pia sura mpya zipo katika wilaya, na sura nyingine ni kongwe zilizofifia sasa zimekuwa tena reappeared, zimerudi tena. Nilikuwa naangalia list ile ya uteuzi, naangalia zile teuzi, nilikuwa naangalia hapa, nilikuwa natafuta Hamisi Makoti, nilikuwa naangalia Makoti, haiwezekani ipite hivi hivi. Lakini bahati mbaya muda bado kuna fikra, ziko fikra bila shaka. Tusijadili kwa sababu ni mambo ambayo yako katika mfumo, na nchi ni kubwa na watu ni wengi, na nafikiri walioteuliwa ni watu ni wengi, na riski pia hiyo. Tuko wengi, achilia mbali riski, tuko wengi na wengi tuko potential na competent. Kwa hiyo huwezi kuwaingiza wote na huwezi kuwaacha wote, ila tunakwenda kwa awamu. Serikali ni ya kupokezana vijiti na responsibilities. Kwa mwisho wa siku anachaguliwa yule ambaye wakati wake umefika. Lakini unajua viongozi pia hawachaguliwi tu na watu. Lazima iwepo sababu ambayo ipo kumweka mtu pahali. Kwa hiyo inategemea na muda na wakati, lakini Mungu ameamua nini hasa wakati huo kifanyike. Kwa mwisho wa siku there's no option, but kuna ile let us just live our lives. Okay, turudi kule ziara katika maeneo mbalimbali ambako ume kwanza kwa nini tumefanya ziara? Naam. Wakati serikali ya awamu ya nane inaingia ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anachukua nafasi wakati baada ya tu kuapishwa. Sasa sisi kama Baraza la Vijana Zanzibar tukawa tunataka tufanye ziara, tumejipanga ili tufanye tuonyeshe sasa vipi tunaweza tukamsupport Mheshimiwa Rais. Ndio malengo makubwa ya ziara. Naam. Kwa sababu kwanza watu wamelala sana, vijana wengi wamelala, wanasinzia, wanahisi kwamba labda sawa na awamu nyingine tu zilizopita katika kupeleka mbele gurudumu la maisha. Naam. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Vijana Zanzibar, mimi nikasema kwamba na wenzangu nikawaambia tuandae kampeni moja ya kuwa mapema sana katika kufanya kazi na kushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Ndio. Na ziara hizi kwanza hazikulenga tu Baraza la Vijana Zanzibar, maeneo mbalimbali, sio wajumbe wa baraza tu, mpaka vijana wengine katika maeneo tofauti, maeneo ya masokoni, maeneo ya mtaani, maeneo ya vijiwe na maeneo mengine. Sasa katika ziara hii kwanza tulizindua katika wilaya ya Kati. Na wilaya ya Kati kwanza tulitembea katika miradi ya vijana ambayo imeanzishwa na Baraza la Vijana Zanzibar kupitia programu ya ajira kwa vijana kupitia serikali, na mingine wameanzisha wenyewe. Kwa mfano mradi mmoja ambao tumeutembelea katika wilaya kwenda, bahati mbaya mradi huu haujaanza kufanya kazi. Tumeona kitalo nyumba kipo kwa sababu programu ya ajira kwa vijana ilikuwa imelenga pia kila wilaya takriban tutengeneze greenhouse moja kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inaeleza 15-20. Kwa hiyo tumeenda kuangalia implementation ya kile ambacho kimetengenezwa. Lakini bahati nzuri hii kitalo nyumba kimeshatengenezwa, lakini bado hakijaingizwa na kusudia nani haijaanza kulaki. Lakini upo mradi. Lakini mradi mwingine tumetembelea katika wilaya hiyo pia, tumetembelea mradi wa vyarahani Jendele. Kuna vyarahani, vijana wana vyarahani, wanashona mambo mbalimbali, na hasa walikuwa na kipindi kile wakati wa corona ilipoingia, walitumika sana katika kushona barakoa kwa ajili ya kusaidia ulinzi au ukingaji dhidi ya mafua makali ya virusi vya corona. Sawa sawa. Lakini pia kulikuwa kuna miradi mingine ambayo tumeangalia pia, mradi mkubwa ambao umeanzishwa na Baraza la Vijana wilaya ya Kati, lakini kupitia halmashauri na wahisani, ni mradi wa kituo cha redio jamii, wanaita Kati FM Radio,
ambaye hii ni moja katika vijana Zanzibar kuwepo tangu lianzishwe. Maana watu wakiuliza nini faida za baraza, na takriban vijana 20 baraza mambo mbalimbali na wanafanya kazi, maana yake wanategemea ule mradi. Upo katika uko katika wilaya ya Kati, lakini katika kijiji cha Binguni pale shule. Pana jengo kabisa limetengenezwa kituo kabisa. Ni kizuri na kimekaa vizuri sana, kimefanywa renovation na kimezunduliwa na mheshimiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mheshimiwa Samia Suluhassan. Naam. No. Kwa hiyo mradi huo pia, lakini tengine ni kwamba hiki kituo ulifanya ziara hapo pia. Nimefanya ziara na nimekwenda na nikaingia ndani, nikahojiwa, maana kinafanya kazi vizuri kile kituo. Na ni muundo wake kwa mujibu wa leseni ni kina target wapi? Kina target nini? Is it a commercial institute au ni? Ni commercial. Ni commercial institute, ni taasisi ya kibiashara. Sio cha serikali moja kwa moja, ni cha vijana, ni kwa ajili ya cha kibiashara. Okay. Lakini sema ni cha kituo cha radio jamii na ni jamii. Na inahudumu sio makubwa sana. Inahudumu katika eneo la wilaya ya Kati tu pekee. Ni maeneo ambayo frequency zake zinafika mjini, lakini sio maeneo mengi sana. Sawa sawa. Kwa hiyo ni kituo kikubwa sana ambacho kwa kweli ni kituo kimoja ambacho cha vijana wa baraza la vijana. Lakini mwisho, na hii ni miongoni mwa ideas ambazo zimekuwa established by BLVZ lenyewe, baraza la vijana. Idea hii imezalishwa na vijana wenyewe wa wilaya Kati. Naam. Lakini pia kushirikiana na halmashauri ya wilaya Kati. Sawa sawa. Na serikali ya wilaya. Kwa hiyo wamezalisha hichi kitu ambacho kimekuwa na impact kubwa kwa vijana, na vijana wanaona kwamba ni kitu kizuri ambacho cha kujivunia kwao. Lakini pia tumetembelea katika soko la Chwaka. No. Sisi soko la Chwaka, wakati mimi nakwenda pale na kiziona zile video mpaka leo zipo zinavyoonyesha ile, na tunaenda kuhamasisha katika shughuli za kimaendeleo. Lakini kitu nilichojua, watu wa soko unamaanisha mamlaka ya soko, wale watu wa sokoni ambao au wafanyabiashara. Okay. Na kitu ambacho kilichokuwa kimefanyika zaidi na kizuri katika lile soko la Chwaka, no, tulichogundua pale au tulichogundua ni kwamba vijana wa wilaya Kati, na hasa katika vijana ambao wako kwenye pale kijiji cha Chwaka, no, wanafanya shughuli nyingi sana za kimaendeleo kiwemo uvuvi, lakini pia mambo ya mwani, wanaotesha mwani na wanavuna mwani. Kwa hiyo pia wengine wana samaki wao, wanafuga kwenye baadhi ya mabwawa. Kwa hiyo wanafanya shughuli kwa kweli, na tukawapongeza sana na tukawashukuru na tukawazindua waendelee kuambia wananchi wenzi wao, na hasa vijana waendelee kufanya nini, kufanya kazi. Wao wakashukuru sana, japo wametupa baadhi ya changamoto zao za kimaendeleo, lakini hizi changamoto kwa kweli tumezichukua na tulizungumza na uongozi wetu baraza la vijana sheria waweze kuziasilisha kwa mheshimiwa mwakilishi wao, ili sasa na wao wananchi waweze kusaidiwa. Sio lazima changamoto zitatuliwe na rais. Kwa mimi nime delegate hizi changamoto kupitia sheria. Kwa hiyo hii ni wizara kwa ujumla wa wilaya Kati. Imeleta impact gani sasa hii wizara na ni ziara ya wilaya Kati? Ile faida yake sasa. Faida, mimi kwanza sio kama najisifia, lakini kwanza tumewazindua watu kuona kwamba programu ya ajira kwa vijana imezalisha nini na ina impact gani. Aha. Na kuna clips yangu moja ikawa nazungumza, iko mpaka leo mitandaoni, cha athari ya programu ya ajira kwa vijana ambayo imeanzishwa bado haikuwa na impact kubwa, kwa sababu miradi iliyotakiwa ianzishwe ilikuwa inatakiwa ianzishwe miradi mikubwa ambayo yenye athari kubwa. Lakini unakuta sehemu kuna unakwenda kuangalia mradi labda wa kuku, miradi midogo midogo sana ya kawaida sana. Kwa hiyo mimi nikazungumza moja kwa moja baada ya tathmini yangu kumaliza, nikaiomba wizara, kwa sababu kuna miradi bado mingine haijaendelea kuanzishwa, waendelee sasa kumalizia zile programu za ajira kwa vijana waweze kutoa baadhi ya vitu. Tukaona baada ya wiki moja zinatolewa boti baadhi ya maeneo, maanake programu ya ajira kwa vijana ilikuwa na component nyingi sana. Ilikuwa na component ya kilimo, ilikuwa na component ya uvuvi, ilikuwa na component ya mambo ya kibiashara, maanake entrepreneurship. Kwa hiyo wakaanza kutoa boti, kwa mfano boti ikapatikana wilaya Kaskazini, Pemba, tumeona Micheweni boti zimetolewa, na watu sasa wameanza kushtuka kwamba mwenyekiti ameingia kazini amekuta kuna baadhi ya vitu haviko sawa. Kwa hiyo baadhi ya vitu wakaanza sasa kama wizara kuamka na kuanza kuvitekeleza kufanya kazi. Lakini chingine imeamsha ari pia ya vijana kufanya kazi. Hiyo ni eneo moja, lakini eneo la pili tukija katika wilaya Mjini, ambapo wilaya Mjini
miradi ambayo tumetembelea ilikuwa ni miradi takriban miradi minne. Mradi wa kwanza tulitembelea au maeneo manne. Eneo la kwanza tulitembelea mnadani kwa wafanya biashara. Naam. Pale mnadani kama tunavyofahamu ndugu wananchi na vijana wenzangu kwamba kuna watu pale wanafanya biashara ndogo ndogo za simu. Naam. Sasa wale vijana kwa mara ya kwanza kabisa mimi nimekwenda kuwaona wale wakati kipindi kile Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa mjini Mali bi Khatibu Hassan Yatibu alikuwa ndio mkuu wa mkoa, na walikuwa wanapata changamoto ya kufukuzwa mara kwa mara. Mm-hmm. Wanafukuzwa kwa vipi? Wanaondoshwa kwa sababu inaonekana bado kuna mambo walikuwa hajakaa sawa na serikali. Mimi kwa bahati nzuri nikakutana nao wakanieleza changamoto, na mimi nikatoa maelezo yangu pale kama mwenyekiti, msimamo wangu kwamba hao vijana wabakie mpaka pale ambapo watapokubaliana vizuri na serikali. Serikali ya wilaya au ya mkoa itakaposhuka kuja kuzungumza nao hao vijana. Na hasa pia baraza la manispaa mjini. Lakini bahati nzuri nikaona Mheshimiwa Rais pia amekwenda kuzungumza baadaye, akaenda kuzungumza na yeye pale katika soko la Kijangwani. Pale Kijangwani sokoni akasema wananchi wafanye nini? Wabakie. Na wale vijana wangu wakaniambia pia, tunashukuru mwenyekiti ziara yako baada ya kueleza tu. Nafikiri kwenye mitandao imeonekana, tunaona sasa tumeambiwa tuendelee kufanya biashara zetu kama kawaida, tusibuguziwe. Kwa hiyo hiyo imeleta pia impact kwa kiasi fulani baada kutana wale vijana takriban ni miongoni mwa tija iliyopatikana kwamba ilitoka order wakapewa siku ngapi? Tatu. Was it siku tatu au wiki moja? Kiatia wale wa kwa sababu kuna watu wa maeneo mawili. Kuna wale wa mnadani ambao wanazungumza leo hapa. Mkunazini. Mkunazini. Pale mnadani darajani. Mkunazini. Mkunazini kwa mbele kidogo. Wale wapo mpaka kesho. Okay. Na mimi ninachohitaji na nilikuwa nafikiri na pia nilikuwa naongea na mkuu wa soko pale, nikawa namwambia pia kinachohitajika hapa, hawa vijana mzungumze nao, mkubaliane kwenye vikao moja kwa moja. Maana wale waridhiki katika yale mnayoeleza, kwa sababu tatizo moja la vijana wengi wanakuwa wagumu kufahamu. Na hasa kama mjakaa nao mkipeleka oda tu, watu wanakuwa wanashangaa. Lakini mkienda mkizungumza nao wenyewe mkikubaliana, inakuwa haina shida sana. Na vijana walikuwa nakizungumzia pia kuhusiana na baadhi ya viongozi ambao tafsiri yao kwao ya kuitwa viongozi wanaitafsiri kama kuwa muamrishaji tu. Kuna watu wanadhani akiwa mtu akiwa kiongozi tayari aanze kukunja ndita, you see translation, yani mtu ana misconcept ile dhana halisi ya kuwa kiongozi. Anadhani akiwa kiongozi tayari yeye ni obstacle. Yeye ni obstacle creator, yani atengeneze vikwazo ili watu waishi katika mazingira magumu kupitia kauli zake anazotoa. Mwenye anadhani huo ndio uongozi. Kuna watu wana akili hiyo. Wapo watu wenye akili wanadhani nikiwa kiongozi sasa naanza kutunisha misuli, wanijue mimi ni nani, wanitambue. Kwa hiyo hata akizungumza anatoka mishipa ya shingo, alafu anakunja ngumi kwa msingi wa kuwatisha watu kama vile yeye ndio mwenye kauli ya mwisho katika maisha ya watu duniani. Kuna watu wanafikiria hivyo bila ya kuwashirikisha. Ni mpongeze hapa Dr. Hussein Al-Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, aliposema unapotaka kufanya jambo lolote kuhusu kundi lolote la watu wa namna yoyote ambao wanafanya shughuli zozote, cha msingi kwanza ni kuwashirikisha. Uwashirikishe wadau ili uweze kufanikiwa. Kwanza lazima uwashirikishe wadau. Kwa hiyo kumshirikisha mdau ndio hiki unachozungumza wewe. Hata kama unataka kuleta changes, unataka kuleta mabadiliko, lakini mabadiliko hayaji from nowhere. Kwamba eti umelala tu ukawaza wewe peke yako nchi nzima, alafu wewe peke yako kaamka kama ideologist peke yako nchi nzima, afu ukawawazia watu wote nchi nzima, afu kaamka na order tu from nowhere. I don't think that is right, kwa sababu this country ni yetu sote, nchi ni yetu sote, we have the same right to live. Tuna haki ya kuishi katika nchi, lakini pia tuna haki ya kusikilizwa, tuna haki ya kuchagua kilicho bora. Mwisho wa siku unatengeneza hisia za uadui baina ya picha. Sasa yani mimi nimeondoka ndo wanafanya party, bi maana mimi nilikuwa nani kwao? Huoni kama kuna tayari umeshalaniwa na watu kabla? Sasa mwisho wa siku kuwashirikisha wale unafanya, halafu chukua na idea zao. Kuchaguliwa kuwa kiongozi haimaanishi kwamba wewe una akili sana. No, it's just a matter of time. Ni responsibility, umepewa dhima ya kusimamia. Sasa unachokizungumza wewe, order ni lazima uibalance. Lazima uwasikilize na wao, kwa sababu of course wengine wamekuzidi hata uwezo wa kujieleza, uwezo wa kuwasilisha, uwezo wa kuchagua kilicho bora katika hao unaoongoza.
kwa end of time inabidi ukae nao uzungumze nao, hata ukianza achilia mbali binadamu wa kawaida, hata mitume walikuwa wanashirikisha wanaoongoza maswahaba kwa ajili ya kupata idea. Na walikuwa wanauliza, hii idea ni ya kwako au ni wahai? Akisema mtume ni idea yangu, anamwambia basi hili haliko sawa. Kama ni wahai tufanye. Sasa mwisho wa siku kuwashirikisha wadau wahusika, mzungumze. Alafu kama unaona wana ujinga fulani, unawaelimisha. Ukishawaelimisha, wakishafahamu, wakishafanya la kumbe ni kwa faida yetu, baadaye ukaenda utumii nguvu kutoa maelekezo ya kuambia tufanye kadha, wanafuata kwa sababu wewe ni leader, wale ni followers. Sasa elimu kwanza ianze kwa viongozi. Kwa mfano mimi sasa hivi ukinipeleka pale mnadani, labda niseme tu ziara imeleta impact nyingine, tulikuwa tuna utafiti mdogo, sio utafiti mdogo, utafiti wa serikali katika taasisi yetu ya utafiti wa afya. Katika utafiti huo una involve, unahusisha community, jamii, makoni, unahusisha shule na maeneo mengine. Mimi wanataka watu collect sample. Okay. Tena story si, lakini una collect sample za hatari, yani unatoa damu kidogo. Sisemi utafiti unahusu nini. Okay. Utafiti uliopata vibali hapa mchini na mtu kumtoa damu shida. Mimi nimekwenda mnadani, nimetumia vijana wale wale ambao nimekutana nao katika ziara yangu ya kwanza wakati mwenyekiti na nafanya ziara. Basi wamefurahi na wamenipa ushirikiano mkubwa, na wamesema kiongozi wewe hata ukitaka chochote njoo tu. Wako tayari. Kiongozi wa ajabu sana. Kwa sababu unakutana nao na unaishi nao, na bahati nzuri mimi nimeelewa mazingira mnadani. Ndio maana nikashangaa nikasema, "Wapi pale mnadani vijana wanapata shida, mimi nipo wakati mimi mwenyewe nilikuwa mdau wa mnadani." Eh? Mdau kwa maana wewe mwenyewe ulikuwa ni sehemu ya simu, lakini washikaji zangu wote wanaishi hapa. Kwa hiyo ni the way tu unavyoishi nao watu. Goli wakusanya watu mahali pamoja kwenye meza ya kahawa. Mzee wa Alkasus. Kwa hiyo mimi bwana sioni kama kuna shida. Na maeneo yote Unguja na Pemba nilipoingia mimi, basi nikiongea tu makoti oye, sijui oye nini, watu wanatoa ushirikiano. Wana fry. Naam, yeah, of course, that's what I'm talking about. Socialize na ukiwa mtu wa kawaida na unaishi nao kama friendship, hakuna shida. Mimi naishi katika vitu ambavyo watu sijui kama kwa sababu tumepitia tu kwenye mambo ya vijana, baraza la vijana, lakini kuongoza vijana ni ngumu, lakini ukishazoea inakuwa rahisi sana. No, ni terminologies. Rahisi tu. Just to know how. Mwisho wa siku kuongoza ni unatengeneza simplicity, simple ways to engage. Yeah. Unaishi kwenye fikra zao. Unawasilisha kile ambacho kimo ndani ya fikra zao. Hata kama wao ni wachimbaji tu wa mawazo, wewe unakuwa sonara wa mawazo yao. Wakileta mawazo ya kimchanganyiko yasiyo kuwa na maumbile halisi yako roughly, wewe si ndio kiongozi? Ndio inayomtake kiongozi, hapo ndio unakuwa kiongozi. Sasa wameibua maswali yao, yamekaa hivi songo mbingo hayasomeki. Then as a leader you need to shape them up. Unaanza kuyashape, unayasonara, wewe unakuwa sonara, unaya design yawe bora, una alafu unarudishia wenyewe, wanashangaa, wanaona kwamba yes, yalikuwa ni mawazo yetu lakini yamerudi katika njia bora. Ndio maana ya kuwa kiongozi, na unachaguliwa kwa capability, ability and capacity. Sasa mwisho siku wewe unasema watu wanafurahi kukuona, labda kwa sababu ya methodologies na zile terminologies na the way unavyoishi nao na kuwasilisha, lakini umekuwa socialized, unaishi na watu. And ndio maana unajua ukiwa unapendwa na watu, it's because uwezi kupendwa na wote actually, ila kupendwa na wengi ni impact nzuri. Wachache watakuwa lazima hawatakubali kwa sababu nao wana hisia za kuwa kiongozi kama wewe. Kwa hawatakuwa followers. Watakuwa challengers. And you need them too. Unawahitaji wawepo. Uwezi kuwa wipe off. Uwezi kukuta battery ina plus na plus au minus na minus, minus na minus. Lazima iwe na plus, kuna negativity na positivity ili maisha yakamilike. Silale. Sasa naomba niendelee katika ziara hii za wilaya mjini. Pia kuna eneo, maeneo matatu muhimu nimetembelea. Kuna eneo linaloitwa Botanical Garden. Ya Botanical. Yeah. Botanical Garden zipo nyingi, lakini wanaita Breeze Botanical Garden hapa Kilimani hapa. Hii hapa Breeze, Breeze. Yeah. Sasa hili eneo nimekuta takriban vijana 70. Kwanza wanaomiliki lile eneo au waliopewa walisimamia ni vijana ambao baadhi ya vijana wa sheria ya Kilimani. Sasa. Kwa hiyo wakawa wanalisimamia mbele. Kwa nini nimeenda pale? Kwa sababu kuna vitu ambavyo very interested. Moja, nimekutana kitu ambacho mimi nilikuwa sijui. Kuna msufi mkubwa sana ambao huko pale barani Afrika ni wa kwanza kwa upana. Manake msufi ili, kama mbuyu. Msufi kama mbuyu mpana sana. Manake ni moja katika msitu. Huko pale kwenye uwanja wa mpira. Botani iko pale. Naam. Lakini chengine kwa duniani wanasema ni wa pili, kwa sababu kuna msufi kama ule uko China.
Sasa ule msufi ni msufi ambao nikwambia huu unataka kutangazwa kabisa. Lazima tuandae website ya kutangaza msufi. Though watu wanaujua, watu wengine, watu wa heritage na watu wengine. Lakini kama vijana tu promote kwa ajili ya ku encourage au ku uwe sehemu ya vivutio. Vivutio na vitu vingine. Yeah. Lakini vijana hao hao pia wakawa na miti mingine pale mingi midogo midogo ya kibotanic, ya kisayansi, science imepandwa ambayo ni species imepandwa na Wajerumani. Nyingine pale mingi sana, na kwa hiyo pia ipo na wana maelezo ziara papo kwa papo, na una mambo mengi. Kamishna wa utalii ambaye ameteuliwa, nimpongeze tena rafiki yangu Hamisi Mbeto, mheshimiwa Hamisi Mbeto no. ambaye sasa hivi ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Magharibi A. Okay, ameteuliwa leo. Kwa hiyo nikataka kushauri naye tufanye vipi tuwasaidie vijana. Bahati nzuri vijana pia nikawaambia, na kamishna akatoa maelekezo kwamba waandike nini wanahitaji. Kwa hiyo wakati tunawasiliana nao wakanambia mheshimiwa waziri tayari wasiliana na wizara ya utalii kwa ajili ya kwenda pale, mheshimiwa waziri kwenda kutembelea eneo lile kwa ajili ya kuangalia na kuna challenge gani za vijana kuweza kutatua. Sawa sawa. Kwa jambo pia lilikuwa linaenda kwa namna, wamefurahi sana kwa sababu pia tumewapublicize, tumewatangaza, na watu wengi wakawa very interested, na wengine naambiwa kwamba wanakwenda sasa hivi wanaiona ile gari kwa sababu tulipromote kiaina. Kuna eneo jingine ambalo nimetembelea ambalo likuwa ni very fantastic, na shukuru Prison Island Changu kule Changu, kisiwa cha Changu, kuja kupromote utalii yeah. Na kitu ambacho nimekifurahia kukiona kule, mbali na kupeleka vijana wangu kama 15 ambao hawajawahi kwenda maeneo yale, nimewahamasisha hiyo kwa nia moja. Lakini nimekutana, unajua atukuta sio kama tumekuta tu kwamba kuna uchafu tusijisifie tu, lakini pia nikamwambia vijana tuondoshe zile plastic materials zilizokuwa pale. Pia ilikuwa na advantage kwetu kwenda sisi ya hapo kwa hapo tu, kama kuna bottle zile chupa za plastic toa tu pale pale. Mara kitu tunawahamasisha pia watu waendelee na usafi, whatever atakavyokuwa. Hata kama kaenda waziri pale kakuta contamination, kuna uchafu uchafu, aliwasubiri kutoa order, tuna maelekezo, ikachukua wiki au ikachukua siku kadhaa. Mimi pale pale tuna address hilo changamoto, kuna tatizo tunaondoa hapo hapo. Wow, tit for tat. Ni kitu ambacho ndao na vitu vingine kama hivyo. Tuna maeneo mengi pia mjini. Eneo jingine zuri Juvitas, ambao hawa nitawazungumzia nafikiri kwa muda wake, wala hitaji kama dakika 10 kuzungumziwa hawa. Basi hakuna shida kuhusiana na hilo pia. Lakini mtazamaji wa Island TV, bila shaka umeweza kuona hapa ni jinsi gani tunazungumzia zile ziara mbalimbali ambazo zimefanywa na mwenyekiti wa baraza la vijana Zanzibar. Mimi namuita bwana Makoti huyu. Japo leo amekuja na black counter suit ambaye anaonekana amazing. He looks very much different tonight, ah? Huh? Yuko tofauti leo, tofauti na ile koti lake ambalo akilivaa hapa, unaweza kuona yule mzee mkubwa sana. Yule yuko hivi. Amekuja smart more than that, eh? This is inakufaa zaidi. Nikuiteje sasa leo, Mr. Kaunda suit? mtazamaji wa Island TV, ni Free and Open Minds ndio kipindi hewani hivi sasa, na bila shaka uko pamoja nasi tangu awali. Baadaye utashiriki kupitia 0778 38888. Mimi naitwa bwana Ali, mwenzangu ni bwana Makoti hapa, na tunazungumzia yeye ni kutoka baraza la vijana Zanzibar akiwa kama mwenyekiti pia. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwasilisha kile ambacho kipo, lakini tunaangalia changamoto mbalimbali. Nafurahi kwa sababu tunazungumzia vijana. You guys don't need to be, wacha tuzungumze, tujitanafasi sisi kama vijana kwa nafasi yetu, kwa sababu sisi hasa ndio wenyewe ambao tunatakiwa tufanye jambo hivi sasa, na baada ya kupewa dhamana na majukumu kama haya ambayo tunayachukua pia. Endelea kuwa nasi, usiondoke, kwa sababu nitarejea tena baada ya muda si mrefu, tusikilize na vijana hao ambao amekwenda kuwatembelea, vijana wa Juvitas ambao kwa namna moja au nyingine vijana na ambao wanahitaji jicho maalum, kama kuna jingine baada ya mawili watizame kwa jicho hilo, kwa sababu wanahitaji msaada pia kwa namna moja au nyingine, vijana wa Juvitas. Tukirejea tutawazungumzia hapo, and we'll be right back after a short break. Je, yeah, wewe ni mstaafu wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF na unapokea pensheni yako kupitia benki tofauti zilizopo hapa nchini Tanzania? Tunapenda kukujulisha kuwa kuanzia tarehe 2 Januari mwaka 2021, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar utatekeleza zoezi la uhakiki kupitia vituo tofauti kama ifuatavyo. Kwa wastaafu wa Unguja, tarehe 2 hadi tarehe 10 itakuwa ni kiwanja cha kufurahisha watoto Kariakoo. Tarehe 2 hadi 4 kiwanda cha sukari Mahonda. Tarehe 5 hadi tarehe 7 ukumbi wa kituo cha walimu Dunga, na tarehe 8 hadi 10 ni afisi halmashauri Kitogani. Kwa wastaafu waliopo Pemba, tarehe 2 hadi 10
ni katika ofisi za ZSSF Tibirinzi. Tarehe pili hadi tarehe tatu ni ukumbi wa baraza la mji wete. Tarehe nne hadi tano ni afisi ya halmashauri ya Micheweni. Na tarehe sita hadi saba ni afisi ya baraza la mji Mkoani. Kwa wastaafu wa Tanzania bara kuanzia tarehe nne hadi nane, wafike ofisi ya uratibu wa shughuli za SMZ iliyopo Magogoni jijini Dar es Salaam. Jihakiki uendelee kupata pensheni yako. Free and open mind. Jitambue. Tumerejea tena na bila shaka unataka kujua pia na una hamu ya kutaka kile ambacho vijana wa Jupiters katika muda uliosalia pia, na tukipata fursa nzuri baadaye utashiriki vijana wa Jupiters. Kwanza kabla hujaenda huko, mamlaka inakuruhusu kwenda kuwatembelea vijana ambao wako rumande. Vijana wenye makosa waliotuhumiwa, ukiachilia mbali waliokwisha hukumiwa, vijana waliotuhumiwa ambao hawako mitaani lakini pia wamekosa dhamana, wako rumande kiinua miguu. Panapo vijana, mimi cha msingi nifuate utaratibu, niombe kibali tu na uwezo wa kwenda kuwatembelea, kwa sababu mimi ndio msemaji mkuu na mtetezi wa vijana hapa Zanzibar. Umeshawahi kupanga hiyo ratiba? Nilikuwa na mpango wa kwenda gerezani kutana na vijana ili kwenda kuwasikiliza wana changamoto gani. Actually ni chuo cha mafunzo. Ratibu inaruhusu, na hilo bado ninayo kwenye plani kabla siondoke kwenye madaraka, kwa sababu nilisikia kuna matatizo madogo madogo ambayo yanawaface wale vijana. Yako mengi sana. Proof. Sasa kama ngoenda ku proof, kuna nini? Kwa sababu popote walipo vijana, na ndio maana kwa mfano vijana wa Uvita sasa hivi nimeingia mpaka vijana ambao kule watu wanavuta yale mambo yale madawa kule hivi. Si mtu anakula bangi, mimi nishakutana naye pale. Anapokula bangi. Kwa hiyo na unazungumza nao. Kutana na kijana yote. Vijana wa Uvitas. Vijana wa Uvitas, labda niseme tu katika ziara yangu hii, sehemu ambayo imeniumiza kichwa sana ni ya Uvitas. Na wewe, naomba sasa ndugu mtazamaji na wote unanisikiliza, tega sikio sana na waone huruma wa vijana. Wakati nafanya ziara Ulaya mjini, nimekwenda Kidongo Chekundu pale mentali. Nimekutana na umoja wa vijana wa, yani ushirika wa vijana kwenye taaluma Zanzibar, ambao wameamua kwa maksudi yao kuacha madawa ya kulevya. Walikuwa wanatumia madawa ya kulevya, wameacha. Takriban wameunda umoja wa kama vijana 35, wamesajili jumuiya yao. Tukakutana, tukazungumza pale mentali, tukapata ukumbi, lakini baadaye tukasikiliza changamoto. Pia wakaja vijana ambao wanatumia tayari methadone, dawa zile za kupunguza makali ya dawa za kulevya hususan heroin. Kwa hiyo wale vijana pia nikakaa nao, wakanambia, mheshimiwa, jambo la kwanza ambalo tumefurahi sana ndugu Makoti, hatujawahi kutembelewa na kiongozi kama wewe mkubwa, lakini pia viongozi hata hawa wa serikali hawaji kabisa kutusikiliza, wanakuja kwa madaktari wanaondoka. Sasa hili jambo sisi tumelifurahia kiongozi, na mimi nilikwenda pale utafikiri mimi nimepata sijui mamlaka gani, maana gari yangu inataka kusukumwa hivi kwa furaha zao. Lakini kitu ambacho nimesikiliza, baada ya kusikiliza, pia nimepeleka maji 16 siku ile, nikasema leo siendi tu niwapelekee maji za kunywa nini, zile dawa zao methadone, kwa sababu methadone ili unywe, ili utumie methadone unahitaji maji mengi sana kwa ajili ya absorption na nini, distribution ya ile dawa na vitu vingine kwa ajili ya kumezea ile dawa. Ile dawa zina nguvu, kwa hiyo zinataka maji kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo kukutana nao wale, wakanambia kilio chao cha kwanza wanahitaji mimi niwe nao karibu mno na niwasaidie kuwatangaza kama jumuiya walioacha madawa kulevya, ili waweze kufanya nini, kuonekana na serikali, wasitengwe, kwa sababu wametengwa mpaka na familia zao. Sawa. Wametengwa mpaka na baadhi watu wanaonekana wahuni, na ni kweli, kwa sababu watu walishatumia madawa kulevya, walishaathirika. Walishafanya baadhi ya matukio mitaani, wengine washaiba, wengine washafanya mambo makubwa. Kwa hiyo mtu tu ukikaa naye tunahisi kama simu yako itaibiwa. Mimi nikuambia ndugu zangu, kama niko hai, hii ziara haishii hapa, nitaenda na nyinyi mpaka mimi nijue moja mmetambulika. Kwa hiyo nikatoka pale nikamwambia nitarudi. Sasa kurudi kwangu, nikamwambia jambo la kwanza nawakaribisha ofisini kwangu, baraza la vijana ni la kwenu, sio la kwangu. Njoni. Wakaja, tukawa tunapanga strategy. Jambo ambalo tumepanga moja ni kwamba niwasaidie wapate ofisi, na ndo nakwenda nalo sasa hivi, nategemea Januari tu ili jambo litakaa sawa. Kwa hiyo nikaja, tukawa tunapanga mipango. Mpango wa kwanza tukawaambia, mimi nikapambana, kabla kupambana, athari gani iliyopatikana baada ya kuwatembelea ZBC TV, wakendo wakawatembelea vile vile,
yangu Salum Othman, sasa hivi katibu wa waziri, mheshimiwa waziri wa wetu wa vijana, ndo ambaye ameenda kuwatembelea na nikampongeza sana Salum kwenda kuwasikiliza na yeye na wadau wafahamu. Lakini baada hapo mimi nikapanga mpango sasa wa kuenda kufanya nao program, kuingia mtaani. Lazima tuende mitaani tukawasikilize wale vijana wanovuta vile vitu hasa. Maana kibado wengine hawaja rudi katika kutumia methadone pale. Sasa tunataka tuisaidie serikali. Lakini kabla ya hapo pia Ijumaa juzi tukaandaa kipindi special, nikaenda kuomba ZBC Choya watu waone kabisa hawa ni nani. Tukaandaa kipindi cha Choya, tumekuwa live na mimi nilikuwa main speaker pamoja na mratibu mkurugenzi mmoja wa masuala ya kinga na tiba kwenye ile tume ya kuratibu madawa kulevya Zanzibar na tatu, na wale wakaja wa Evitas na mimi nipo pale. Tulifanya pale kile kipindi bado kipo hewani, tukawaambia sasa twendeni field. Kwa hiyo sasa hivi ninavyozungumza, baada ya jana juzi tumekwenda field katika vijiwe kama vinne, mitaa minne. Tumekwenda Jumbi, Kigorofani, Jumbi Sokoni, tumekwenda Kiembe Samaki, kwa Butros pale mitaa pale, tumekwenda Jangombe Lofi kwenda kuongea moja kwa moja na watu ambao wanatumia madawa ya kulevya. Na changamoto kubwa wanayolilia hawa watu, wanahitaji misaada, wanahitaji kuunganishwa na kupata wanahitaji kupata kazi za kudumu na kusaidiwa katika mipango yao ya kimaendeleo. Kwa mfano, madawa kulevya hawa vijana wanaotumia wako wana talent nyingi sana. Kuna waimbaji, manake wasanii, kuna watu ambao wanachora, kuna watu ambao wanaweza kuripoti taarifa za michezo, kuna watu mafundi, kuna watu wengi sana ni tour guides, yani watu ambao wanapenda sana kuongoza wageni, watalii. Naam. Sasa katika database ile kwa pale kuna watu 1200 ambao wanatumia methadone. Moja kwa moja wanachukua zile dawa, maana ni drug, wanatumia madawa kulevya. Lakini mimi nimesoma ripoti ya mwaka 2017, kuna maelezo yanasema kwamba Zanzibar kuna watumiaji ambao wanatumia dawa za kulevya walioathirika, waliowahi kutumia kama 10,000 hivi. Watu 10,000. Wow. Na wanameza sasa hivi zimefika 1,200. Sasa wanachohitaji wale kuunganishwa na shughuli baada ya kutoka pale washamaliza kutumia methadone. Kuna wengine washamaliza miaka 4 hawajarudi kwenye dawa za kulevya. Wengine miaka 5. Kuna rafiki zangu wale, kina Kenja wale msanii. Yeah. Niko naye yule. Rafiki yangu. Kwa hiyo wale niko nao, na wanahitaji sasa waunganishwe na fursa za kiajira. Yaani waunganishwe na makampuni na maeneo. Warudi mitaani, wakaishi kama sehemu ya jamii ya kawaida. Yeah. Badala ya kuonekana hawa bado. Unajua kuna changamoto kubwa sana kuhusu hilo tunachozungumzia hivi sasa. Ndiyo. Kuhusu wale watu ambao walikuwa wakiishi hivyo zamani na historia zao. Kujenga imani tena na kurudi. Wao wenyewe wanalithibitisha hilo kwa maana kwanza lazima mstari wa mbele wao wenyewe kuonyesha mfano. Ndiyo. Kwa vitendo. Ndiyo. Katika kipindi ambao wako nje. Nimeona wakati umeenda siku ile. Kuna mpaka mabinti. Kuna watoto mpaka watoto wa kike wapo wanasema hata nikirudi nyumbani siaminiki, wazee wangu wana uwezo, tunaishi katika mazingira magumu. Wengine walikuwa na umesema wengine ukikaa nao hawa wenzangu hao wengine kina kulukulu wa viongozi wao wako vizuri, wana ideology nzuri sana, wako sawa. Na wanachohitaji ni socialization na jamii. Kwa mfano mimi sasa hivi ndo nishawatengeneza sasa hivi. Nitatumia baraza la vijana langu, niwepo nisiwepo, na hata mwenyekiti ajaye nitamwambia hawa ndo watu wetu na ndugu zetu. Muamente kila muda mnakaa nao, wana mpango yao mnatekeleza kwa pamoja, mnawasaidia. Na huo umoja wao tuliozindua, mimi jana nimeshinda mpaka saa 2 usiku kutengeneza mpango kazi wao, kwa sababu watu wanawakimbia. Unashindwa wewe, nakusudia natoa mfano hivi, mwananchi wa kawaida anashindwa kukaa na mtu ambaye aliwahi kutumia dawa za kulevya akamsaidia mambo yake. Ndio tatizo letu tulikuwa nao jamii. Sasa mimi nimeamua hata kama alikuwa anatumia nani madawa kulevya, amerudi au yupo sasa hivi, tunakwenda naye kumsaidia kwa kile ambacho tuko nacho, kwa mahitaji yake anayohitaji. Cha msingi tu tunamuelekeza njia sahihi. Inawezekana kwa sababu tafiti zipo zinaonyesha kwamba watu wako na wamekaa katika hali, japo wanasema mwenda azimu hapoi, lakini ndio ukimwacha zaidi ndio anazidi kuwa mwenda azimu na anaathirika kisaikolojia. Hatimaye watu wengine wanafika kujinyonga na watu wengine wanafika hao walokaa miaka 4 bila ya kurudi au kurejea katika kutumia madawa ya kulevya. Wapo katika mazingira gani? Wako huru mitaani au wanaishi bado? Huru mitaani wanaishi, lakini wanakutana sana pale Kidongo Chekundu pale katika kituo cha polisi pale kidogo. Ndio ukipita kesho mwananchi utawaona pale.
unaweza ukenda pale hata ukawasikiliza wanahitaji kitu gani, inawezekana sabuni, wanahitaji vitu gani. Unajua ni jamii, ni binadamu kama sisi. Ni kweli, mimi ninachohitaji ni watu ambao wawasikie na wapewe fursa. Wapewe fursa. At least wapewe fursa. Mimi, wapewe hata probationary period. Yes, wapewe hata probation za kuangaliwa. Na mimi ile jambo nakwenda nalo mpaka nifikie tamati. Bado halijaisha movement. Nataka niwaite nifanye kikao cha stakeholders meetings cha wadau, tuje tukae, tushirikiane, tuangalie vipi tunaweza tukawasaidia katika mipango kazi ya utekelezaji. Na jambo moja ambalo litasaidia wale jamaa ukiwa nao, kwanza tulipokwenda field juzi, mimi sisikilizwi kama sikukwenda na wale, kwa sababu wale wana kodi zao na lugha zao. Maana akizungumza tu yule mteja mraibu aliyokuwa akishakuwa mteja, akiongea tu wale jamaa wanasema ah, wewe kishai kutumia vitu, ngoja nimsikilize. Juzi tumeenda Jumbi, nimsikiliza jamaa anasema mimi sitaki kuacha tena kazi yangu kwa minazi na kuiba nazi, anakuambia live, lakini natumia mimi kete vibaya mno, jamaa anakuambia, lakini akaeleweshwa akaniambia basi nitakuja mesa leo nikuja kuchukua dawa, na tukachukua rekodi yake. Kwa hiyo tunategemea kufanya tu follow up kwa ajili ya kuwavuta waende kliniki kwa ajili ya kutumia methadone ili kupunguzana na hilo. Kwa hawa jamaa wa Evitas ni watu ambao mimi wameni-inspire sana ni kuendelea kuwasaidia. Kwa hiyo imeleta impact kiasi cha kwamba Evitas niko nao na naendelea nao, na bado ziara hii inaendelea kuzalisha vitu vingine kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wameathirika na madawa kulevya nchi nzima. Bila shaka unashirikiana na wizara. Tumeanza kushirikiana na tume ya kudhibiti madawa kulevya kwa kuwaita katika nani eneo letu, lakini tunategemea sasa hata wizara ya afya, bendera za nchi fulani, picha za magangster na nini, tough gong na vitu kama hivyo, karudi tena. Lakini baada ya miaka mingi kuondoka hapa, kuja tu amejiunga tena. Sasa mwisho wa siku watu wanapoteza imani, mpaka inafikia stage kuna mmoja alifanya kuumizwa kwamba wenzake wote wanapewa fursa, yeye hapewi, anaonekana cheese mwenda wazimu. Basi yeye akaona anaumia kwa sababu wenzake wanapewa fursa, wanapewa zawadi, alafu yeye anaonekana kama mtu wa ziada. Akabadilishwa na hilo kwa sababu ya hasira, kwamba anaonekana sina akili nyumbani, wenzangu wanapewa fursa, magari wanatembelea, mimi naonekana chizi, sipewi hata biskuti. Bwana mwisho wa siku akachange kwa sababu hiyo, lakini naye pia akawa mwalimu wa wengine baadaye, wakataka waache, akawa ni kiongozi wao katika hizo zinaitwaje zile sober houses. Yuko amechange, yuko vizuri na watu wanamuita handsome. Yeah. Kuna mmoja tulizungumza akaniambia nimeacha, akaapa siku hiyo kabisa akalia. Sikuanga kutaneka kaika shati begani, alivyoniona anatoka kimbia. Sasa naambia nikimbia, mimi sina mamlaka ya kufanya chochote. Sasa wapewe hizi kazi za kufagia hata barabara, kazi za kijamii, kuwavusha na watu kama sisi ambao wako wale tunawaamini. Tatizo familia zinawakimbia, hatuwaamini. Mimi nafikiri bado mimi nahisi tungetengeneza methodology zetu kama nchi. Najua tunatumia approach za Ulaya, lakini tuangalie vipi tunaweza tukawasaidia tukapunguza angalau baadhi wengine wakarudi katika position, kwa sababu ni binadamu. Mimi hapa kishida napata, kama si mimi kesho anakuja mtoto wangu, niko hivyo. Kwa kweli unachokizungumzia ni wapewe fursa, alafu jamii iwatazame, lakini kuwe na supervision kubwa ya kuangalia kwamba hao are those guys doing now. Ngoja tuwape kazi za kufanya ambazo hazitawaweka moja kwa moja, lakini pia tuwaangalie kwa jicho la kuwaona kama wanaweza kweli kuvumilia kwa kipindi hicho. Kwa hiyo wakiwavusha watoto wenye vikoba vyao, watoto wana vikoba vyao vya skuli, wamevaa vidude vyao vizuri vizuri na kadhalika, alafu akiwa wanawavusha wanaangalia hivyo, wanavumilia kwa kipindi fulani, kila mtu anapeleka ripoti yake, watu wanawafuatilia ile sulia kuona jinsi gani. Lakini pia kazi za kijamii kama kufanya road cleaning ziwe sehemu ya mazoezi yao ya kiwiliwili. Yes. At least yao yanafanya hivyo mara kadhaa, alafu wao kuna sehemu anaenda kuripoti performance yake na ile growth ya transmission kutoka alikotoka kutumia madawa ya kulevya kuingia clinic kwa ajili ya methadones, za mabadiliko yake kuelekea kuwa raia wa kawaida. Unahitaji hizo nini eh, ili kuna possibility ya kutumia hiyo corridor. Ni ushauri tu, sio order. Radi yangu tu ya kazi nimepita pia, kwa sababu mimi huwa sioni ya madungu chake chake pale. Tabu sana kwenda sehemu alafu nisitembelee vijana, hata kama sikwenda kwa focus ya vijana. Nimetembea maeneo mengi, lakini nataja madungu tu. Madungu pale sekondari wana kituo chao tangu 2019 mimi nawatembelea, cha kujiandaa na utalii Pemba. Vijana baadhi ya vijana walikuwa 25 wamejifundisha lugha za kigeni na mambo ya utalii, matua guide.
wakishirikiana na ofisi ya afisa mdhamini wa Wizara ya Utalii ndugu Mjaja. Naam. Sasa kile kituo walikuwa wameniambia wana shida nyingi sana. Moja walikuwa hawahitaji ofisi kompyuta, lakini pia wanahitaji kutambuliwa na kupewa vyeti. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni wapigia simu wadau wanne pale Pemba kwa ajili ya kuhitaji wasaidie ofisi wakiwemo lakini leo pia nimepokea simu, mbunge amekubali, amesema kwamba atasaidia hilo jambo. Lakini chengine nikaja kumuona waziri baada ya kutoka Pemba kuja Unguja wa utalii kwa ajili ya kumkabidhi majina ya 25 ili na yeye aende akaone, alafu ajue wale vijana watatumika vipi kule Pemba kwa ajili ya kuhamasisha masuala ya utalii. Kwa hiyo ni ziara ambayo inakwenda na inaibua changamoto na inataka kuangalia nini kilipo, sio kutembea tu maneno. Kwa hiyo hizi ziara ni kwenda eneo la tukio, kusikiliza, kutizama, kuacha mwongozo na kuchukua kinachohitajika na kuwasilisha kwenda kufanyiwa sehemu husika. Kwa hiyo zote hizi ni sehemu ambazo sasa hizi ndio hata ndio matokeo yake sasa. Moja tumsikilize mtazamaji katika line. Habari yako, unaitwa nani, uko wapi na karibu? Haya, ameingia hofu ya kutokujiamini. Baadhi ya nyakati inatokea, lakini pia unaruhusiwa ilikuwa kuzungumza chochote nawe kama kijana pia. Kwa hiyo tunaweza kuona kwa baraza linafanya, linachukua tasks zake, responsibilities na charges kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia mabadiliko ya vijana kitabia na mwenendo. Una kazi kubwa, una jukumu na kazi kubwa sana. Lakini unahitaji msaada pia. Lakini yote kwa yote ni shughuli, ni kazi ngumu, lakini ukiachilia ugumu pia watu wanataka kuona haraka sana matokeo ya faida ya kile ambacho wanakipata. Lakini pia na wewe pia unahitaji kuungwa mkono na vijana wenyewe kwanza, ambao ndio eneo ambako wanahusika, na ndio maana wanaona mara nyingi kwa kulijali hilo, ndio maana mara nyingi napenda pia tuwe pamoja kuzungumzia kuhusu hizi mambo, tuwasilisha kupitia Island TV kwa sababu of course ni ndio platform ya vijana wenyewe, wanasikia moja kwa moja. Uh-huh. Sio wote wanagosia. Tunahitaji miongozo ya wazee, tunahitaji miongozo ya wazee. Of course Mungu awalinde na aendelee kutuweka nao karibu, kwa sababu of course kuna vitu tunauliza maswali afu tunapata miongozo sahihi ya maisha yetu halisi. Lakini pia historically tunataka kujitambua ni kina nani. Bila ya kuwepo wazee, na siku hizi hadithi haziandikwi wala hatusimuliwi katika mfumo ule. Tunaangalia kwenye mitandao vitu vinavyokuja miaka 200 ijayo, tunavyoona leo gari zinatembea hewani. Katika line kuna mtazamaji. Habari yako, unaitwa nani, uko wapi? Hello mtazamaji, katika habari yako, unaitwa nani, uko wapi na karibu? Naitwa Mohamed Nasrani. Anaitwa Mohamed Nasrani, mpiga simu kutoka Pemba. Mohamed Nasor, karibu kutoka Pemba, wete. Naam, unataka kumwambia nini mwenyekiti Mohamed? Naam. Mimi namwambia mwenyekiti amefanya busara sana kwa waongera sana kwa hiyo. Aha, unampa hongera kwa hilo, na nini kifanyike? Mohamed. Haya, bwana. Wazo la kutembelea chuo cha mafunzo, kuwatembelea vijana magereza huko. Kijana nani, Mohamed Nasoro, anasema yuko Wete Pemba, anasema anapongeza wazo lile. Possibly kama utalifanya hilo, anasema nadhani kuna changamoto nyingi sana vijana wanataka kuzinini pia. Lakini pia tuishie hapa katika simu, lakini muda pia umetuacha mkono. Bila shaka tumewasilisha kile ambacho kimekusudia.